Ruto. Hata Mungu atoke tu juu akuje aseme Ruto wewe ndio unaenda naye. Mungu enda naye. Mimi nimechoka na Ruto. Si unaona sasa hii Gachagua ametulia kichwa. Kwa sababu anajua vile hii inji inapelekwa. Lakini William Samoei Ruto ni mtu mwenye anataka wasen hii Kenya yetu then atoke. Agalgagat. Ruto you are so Agalgagat person. Ruto ulizaliwa na nani? Mimi naulizanga huyu mtu alitoka wapi? Ruto ulitoka kwa shimo gani? Ndio mtu bado nashangaa nakuja hapa katikati anasema venye Ruto amemsaidia. Ruto amemsaidia nini? Ruto ni mtu wa kusaidia mtu. Kwa hiyo sisi kama watu wa bunge Jakaranda tunasema Ruto hajafanya hata zero. Ruto amefanya nothing. Na huyu Ruto Mungu kama anaweza mchukua mchukue. Kama Mungu anaweza chukua mtu muongo, Ruto ndiye anaweza enda wa kwanza. Mtu muongo, Ruto utaenda binguni mtu wa kwanza. Tumechoka na wewe. Na uwache kuangamiza wa Kenya. Wa Kenya wamechoka na wewe. Sasa hii ID unasema kuchukua ni 2000. ID kuchukua ni 2000. Na kuna watu wale bado wakukua mechukua ID. Sasa hii sasa kuna wale wanatoka form 4 watataka wachukua ID. Hii ni block tu wao watu wenye wana ID kwa 2027. Utaki Kalonzo apite. Kalonzo atapita. Kalonzo tosha. Kalonzo atapita. Na William Ruto convince me how you will win 2027. Hakuna. Kama hata 2027. Hata William Samoei Ruto hakuna. 2027 haufiki. Wewe Ruto 2027 haufiki. Mungu anakuchukua hapa katikati ya Christmas. Tunaingia stage. Tumechoka bwana. Mimi hata Ruto akienda sasa hivi naweza shukuru Mungu sana. Naweza shukuru hata tukikutana huko binguni. Naweza sema naweza ambia Mungu huyu. Huyu ametuangamiza sana huko injini. Mama mboga. Kwa hiyo nikiachia speaker wetu wa bunge tunasema tumechoka na William Ruto hata rudi Sugoi.